Utaongea uongei. Nitakuongelea biashara zetu. Nachongea biashara yetu. Kwanza ni pesa. Sasa unajua mimi, okay, mimi ni pesa, si ndio? Haya. Kana nani pesa? Kana nani pesa? Ongea. Wewe ni pesa. Wewe ni pesa. Mimi ni pesa. Ndio kwa sababu utaki kuongea. Nani mkubwa wenyu kijana? Nani mkubwa wenyu? Mimi mjua. Nina nafasi mama Sifuna. Ongea. Ongea, ongea. Utakuwa kijana. Nataka uniambie mko na watoto wangapi hapa kwa hiki chako? Juu kila siku tunawatafuta na tuwamalizi. Kila siku tunapata mtoto tofauti. Utajua tu. Mnasumbua kijiji sana. Ndio mnasumbua kijiji sana, si ndio? Ndio mnasumbua kijiji sana. Eh? Ndio mnasumbua kijiji sana. Eh? Ndio mnasumbua kijiji sana. Ndio mnasumbua kijiji sana. Ah. Eh? Ndio mnasumbua kijiji. Ndio mnasumbua. Ndio. Hello guys, bado niko kwa msitu, nimeza kuokola na tumeua mmoja, but kuna mwingine mwenye amehepa.
na mwingine mwenye amehepa. So acha tuone kama tunaweza mfuata tuone. Huyu utakana naye wapi? Tumweka wapi? Ama tumpeleke home kwanza? Eh? Aya, kaa nyuma ya kamera, kaa nyuma ya kamera. Cameraman, kaa na yeye nyuma. Bwana saidia hiyo na nyingine. Atende. Simulike dead body, kuna dead body hapa. Kuna dead body hapa. Mwana kimutu. Mwana kimutu. Mwana kimutu. Kuna kimutu mahali. Kuna kimutu mahali nimeona. Jua ameenda aje. Nimeona mtu mahali. Yako wapi? Yako wapi? Umemwona kweli? Umemwona kweli? Sasa njeni gani? Njeni gani? Hebu tuangalie hapa. Lame, kaa nyuma ya kamera ma. Tutone na nje tuone. Mata dead body hapo nyuma. So mtu anafanya picha. Anafanya picha. Mimi naenda kunyua. Kani. Kani. Mbona sioni mtu ba? Sioni mtu. Sioni mtu. Sioni mtu kuba. You guys, thank you for being my repeating viewer. Thank you for being current viewer, repeating viewer. Hao wote tunasema tunawa congratulate. So mimi niko hapa tu kwa msitu fulani. Tunajaribu kufanya usafi. Usafi kwa msitu fulani. Kuna wale watu wanasema brayo. Brayo sijui nini kuhusu brayo. Guys, mimi nimelemewa. Nimelemewa brana fai kwa chuma na atoke usi. Unaona? Brafa naweke afai kwa chuma atoke usi. Amekaa usi. Sasa hii kwenye studio rafu kila muda amenakwara. Menda kwa rafu brayo alisaulika. But mimi najaribu venye nitafanya akirudi back to his feet. Mtamwona kwa set. But for now, mimi bado ndo na manage channel yake. Na najaribu kuona, tunajaribu kuona njia gani tutasaidiana aidha kutoka huko. But tumwambie kwa to keep in press. Alafu bado tena kuna hiyo channel yake. Kama bado huja subscribe, unaweza pata labda part 1 nimeweka kwa hii channel, part 2 nimeweka kwa channel ya brayo, unaona. Ninataka hiyo channel ya brayo pia grow. Enda tu pale kwa search button, angalia brand reality show. Ukishafanya brand reality show, pia fanya nini? Fanya kui subscribe. At least pia ndo mso support. Na mimi nataka tufikisha 1000 subscribers. At least pia yeye anaweza kujisaidia. Anaweza kujisaidia. Yule mtu. Mulika. Kuna mtu hapo. Amekukosa. Amekukosa. Kanyo na kamera mwani. Kachende na nikani mifita kisu. Chikani. Unajifanya bazuu? Unajifanya bazuu? Unajifanya
bazu. Ndio nimekutafuta kwa siku kadhaa. Eh? Ndio, kongea. Ndio nimekutafuta kwa siku kadhaa. Hai kujua. Ukija na mdogo na kokwe. Labda unasoma unasaidia wazazi wako. Kazi yako ni kuja huko kwa misitu. Eh? Unataka nikuja kwa misitu kufanya nini? Chumba kwa watoto wako kama mnachukua mnafanya. Ongea. Pesa. Pesa. Pesa mnapewa na nani? Mzito mkubwa wetu. Unataka kuongea? Hii nini? Hii nini? Eh, unataka kuongea? Ndio wewe wako kwa mikono yangu sasa hivi. Eh? Ongea. Eh? Utaongea ongee. Hmm? Utaongea ongee. Tukumbelea biashara zetu. Nacho ngia biashara hiyo. Sasa unajua mimi, okay mimi ni pesa, si ndio? Haya. Kama nani pesa? Kama nani pesa? Eh? Ongea. Ni pesa. Eh? Ni pesa. Mimi ni pesa. Ndio kwa sababu unataka kuongea. Nani mkubwa wenyu kijana? Nani mkubwa wenyu? Nini wafasa mama Sifuna? Ongea. Ongea, ongea. Utakuwa kijana. Nataka uniambie mko na watoto wangapi hapa kwa hii kichaka. Juu kila siku tunawatafuta na tuwamalizi. Kila siku tunapata mtoto tofauti. Utajua watoto wa huku, lakini huku kuna watoto wengi sana. Watoto wengi? Na magaidi wako wangapi huku? Ongea. Wako wangapi? Ongea. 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 Hizi salitu zangu kio. Hizi salitu wataka kuja kifo? Kwa nini? Pia hao hizi salitu kio. Sasa nataka kufa. Ne? Nataka kufa. Unachukua duria kamera ma. Wewe sijua tuko wapi. Sijua mko ngapi. Hata ukiniua leo utauliwa kesho. Mimi nitakuua. Mimi nikiua leo na mimi nauliwa kesho. Sasa nataka. Sasa nataka. Mimi ni pesa. Pesa ngapi? Wewe Mingi ni ngapi? Nilipo milioni 10 kunitafuta. Wewe umelipo milioni 10 kunitafuta. Wewe na huyu mwingine au wengine? Au wengine. Okay, nyinyi wote mmelipo milioni 10 10. Sasa mimi ndio nitakubonga. Sawa tu mazana na wao. Usimulike dead body ama damu. Nataka shida sana. Ni shida sana. So guys, niko tu hapa ni operation. Kama hivi nani? Unasema unaitwa? Name. Name, unaweza kumbuka kwenu? Ndio. Unaweza jua kwenu? Bado je? So niko hapa hivi. Bado niko doria, nataka kujua ni wangapi. Nataka kwenye melanga tu. Nikunyamela mmoja mmoja nikiua. Nyamela mmoja mmoja nikiua. Nyamela mmoja mmoja nikiua. Eh? Sasa tuendelee kuna nini? Tuendelee kuna kusafisha inchi. Bwana aje cameraman. Tuendelee kusafisha inchi. So, Amek. Tuenda home sawa. Unaweza jua jina la mzazi wako? Mama yako? Na unajua venye anaitwa? Kwa nini ulikuja kulini? Hata ujui? So, acha tuone. Acha tuone kama tutapata mwingine. Leka tunawanya meleleo lazima ukufe wote. Nimeleka moja tunaua. Nimeleka moja tunaka. Nimeleka nyingine tu. Kama tuende cameraman. Nimeleka moja. Ah, tukipata a way out tunatoka kama tumetoka na yeye. Tukipata a way out tunatoka kama tumetokana na yeye. Na Lamek. So Lamek. Nashughulika uweze kwenda home sawa? Jana. Kaja tu wazi, tutakupeleka hadi kwa chief. Tuone kama unaweza saidika. Mimi na
kwamba unaweza kwa hiyo msitu mnunua ngaika. Naingia ngala afa shindo na nilingia aje nilitoka. But at the end of the day lazima nitoke nje. The end of the day lazima nitoke toke nje. So guys, have you subscribed to this channel? Naitwa Simon Becker. Mimi mwenyewe naitwa Becker. Ukisema Becker, but type to type Becker hapo comment section ndo nijue kama mnanisikia. Type Becker. Nice one. Barikiwe. Acha tuende hivi. Na tuone kama tunaweza safisha mji. Come come come. Come. Mnaona kuna mtu? Kuna mtu amepita. Come come come. Come come come. Yeah yeah yeah. Like that like that. Tingi na tingi na. So guys, I think after ile kama ni kunyonga mtu ama ni gani? Kuna kamba fulani umeiona? Mtu ya kunyonga watu but kimfika. Guys, nini kile kwa inafanya unyongaji? Kama hivi. Nika liko inafanya kunyonga. Nika liko ya kunyonga watu hii. Nimbaki mifunguko juu. Hii mti ogopa. Yes guys. I think utakatia video hapo. Utuweza kuona tutafanya nini uko mbele.